yako. Na tukianza tu, Wakenya wote wanatazama kuona ni nini kitakuwa kikifanyika kuanzia saa 8:30. Kwa mtazamo wako, tutarajie maamuzi aina gani labda, na tutarajie kuona kipi haswa pale katika mahakama mbele ya jopo la majaji watatu? Kesi ilipofika mahakamani, jambo la kwanza ilikuwa juzi tumetatua swala la ni nani ambao watakuwa parties. Leo asubuhi wale parties wameunganishwa, petitioners waka pande moja na respondents pande ingine. Leo kuna swala la tatu ambalo linaulizwa. Je, hawa majaji waendelee kusikiza hii kesi ama waondolewe? Application ya petition Rigathi Gachagua pamoja na wengine wameweka motion kali zaidi. Wameweza kutoa sababu 11 ambazo ziko pale. Sababu ambazo zingine ni kwamba majaji wale pengine wao wameteuliwa kwa sababu wana urafiki na watu fulani. Wale majaji pengine mabibi wao wanafanya kazi na serikali. Kwa hivyo yale mambo ndio yanaulizwa leo. Hivi kwamba wao ule Rigathi Gachagua na upande wetu hatuna imani na hawa majaji. Kwa hivyo wale majaji wameshtakiwa. Ni sawa ile motion ya recusal ni kama Gachagua aliposhtakiwa pale bunge. Ijapokuwa hapa katika motion ya recusal jaji asimami kujitetea. Kwa hivyo sisi tumeshtaki majaji. Majaji wale tutatoa ushahidi ya kuonyesha kwamba wao hao hatuna imani na wao. Kisha wataamua kama kweli watakubaliana na sisi. Iwapo watakubaliana na sisi, basi watajiondoa. Wakijiondoa, ile file bado itarudi kwa Chief Justice, panel mpya iweze kutengenezwa. Wakenya, bado masuala ya impeachment hayajafikiwa. Hatujafikia kiwango cha kuuliza kama Rigathi alitolewa kihalali ama bado. Iwapo tutashindwa kwa hili ombi ambalo tunaweka sasa, basi aidha kesho ama siku nyingine ndipo tutaambiwa kwamba kuna application ya serikali ya kuondoa zile orders za Kerugoya zilizomzuia Kindiki kuchukua hatamu za kile kiti. Kwa hivyo bado mambo ni marefu. Ndiposa nilisema taratibu za koti ni tofauti na taratibu za bunge. Hapa kabla ya maamuzi juu ya kesi ya kuondolewa, application zote zile zitakazowekwa lazima zitatuliwe kabla ya kesi ya Rigathi. Ndiposa nilisema huenda vile mambo yameanza, huenda tukapata kwamba hizi kesi zitakuwa mahakamani mpaka mwaka 2027. Wapo wanaosema kwamba baadhi ya kesi ambazo upande wa Gachagua unaleta ni za kujaribu kuchelewesha mchakato wa kumrithi Gachagua. Lakini upande wa Gachagua unasema kwamba unahitaji kupatiwa haki ya kusikizwa. Lipi ni lipi? Kuna pande mbili. Kuna wale wamelipwa na serikali. Argument yote inayotoka kwa upande wa kina Gachagua, wao watasema kwamba ni ya kupoteza wakati. Kuna wale sisi tumelipwa na Gachagua. Hatujalipwa na serikali. Hatutafanya kazi kulingana na vile wao wanataka. Kwa hivyo sisi ni timu moja, wale ni timu nyingine. Bora tu sheria inasema kwamba yote yanayofanyika mahakamani ni halali. Tutazidi kutumia mbinu zote za kisheria ambazo wewe Mkenya ulizipitisha. Ile katiba uliipitisha mwaka wa 2010 ndiyo inatupa silaha za kumsaidia na kumtetea Gachagua. Wale wa serikali walikuwa na nguvu kule bunge. Tulipowaambia vizuri kwamba bunge ni tofauti na kotini. Koti hapa ni procedure. Kwa hivyo mimi na imani kwamba Kindiki ni mwalimu wangu. Hatuna shida na yeye. Shida ni kwamba anataka kupewa jukumu la kuwa naibu wa rais kwa njia ambayo si halali. Sisi tunatetea sheria. Mawakili waliomo kotini kwa upande wa serikali wanatetea sheria kulingana na instructions za ule aliyewaajiri. Sisi upande wa Gachagua tunamtetea Gachagua kulingana na zana
zile weapons wa Kenya walizotupa katika katiba na sheria za taifa. Kwa hivyo hayawi hayawi huwa mbwembwe bado itaendelea. Nimekuambia tusubiri, angalia NTV radio na television, hizi ngoma zitakwenda mpaka 2027 pengine March. Kuhusiana na Kindiki, tumeona mawasilisho kutoka upande wa serikali wakisema kwamba kuna yale maagizo ambayo yalitolewa na leo labda yanafikia siku ya mwisho. Je, ni sharti leo mahakama itoe maagizo mapya labda kuhusiana na yale maagizo ambayo yalimsitisha kuapishwa kuingia ofisini? Kuna oda ya kusema hawezi apishwa. Ile oda bado haijatolewa. Wengi waliokuwa watoto wakati kesi ya BBI ilianzia mahakama ya High Court, ilisukumwa mpaka Supreme Court. Hii kesi kumalizika kwake inasukumwa kwenda mpaka Supreme Court. Sisi kwa upande wa Gashawa tuko tayari kutumia sheria ambazo Mkenya alitupa. Vidaraja ni vitatu. Kidaraja cha kwanza sio vitano, vitano. Kidaraja cha kwanza kilikuwa bunge, Kashagu alibwagwa. Akachukuliwa Senate, Kashagu akabawa. Tuko kwenye daraja ya tatu, High Court. Tukitoka hapo kuna daraja ya Court of Appeal. Tukitoka Court of Appeal kuna daraja ya Supreme Court. Kwa hivyo daraja ziko hivyo. Hakuna mtu atakayesema kwamba lazima ile oda itolewe leo. Ile oda haitatolewa mpaka isikizwe. Na kumbuka sisi tunasema kwamba leo wale wamefanya application, kuna main petition. Ile main petition tunataka wale walio swear affidavit wasimame pale waulizwe maswali. Tunataka Gashagu wasimame pale aulizwe maswali ili Mkenya aweze. Hili sio swala rahisi. Gashagwa, unapozungumza mambo ya Gashagwa unazungumza mtu aliyepigiwa kura zaidi milioni 7. Usiye MCA atuna unavuruga hivyo, lazima taratibu na katiba ifuatwe. Wale wana hamu ya kufanya Gashagwa anashtakiwa kwa kuvunja katiba. Haiwezi kuwa tena mahakama ivunje katiba. Lazima ile mahakama ifuate katiba. Kwa hivyo hayo ndio tunayoangazia leo mahakamani. Tukimalizia swali la mwisho kwa kifupi, kumekuwa tuna baadhi ya Wakenya ambao wanasema hatuna naibu wa rais. Na pengine kitu huenda kikafanyika tu pale juu. Na huenda tukajipata katika hali ambayo ni tatanishi sana ya kisheria. Unaonaje? Swali moja tunawauliza. Rigathi Gachagua hajafanya kazi ya naibu wa rais kwa zaidi ya mwaka moja. Amekuwa tu amekaa pale. Kwa hivyo hakuna tofauti, taifa limeendeshwa na rais peke yake. Kwa hivyo waendelee. Pili, IEBC haiko. Nani ambaye anateua IEBC? Hivi leo Gachagua ama Kindiki na rais wafe, IEBC haiko, nini itafanyika? Kwa hivyo mtu rais amesababisha hii confusion. Hawezi sasa kurudisha kutuambia kwamba hii confusion ni ya Wakenya. Confusion si ya Wakenya. Kwa hivyo ambia rais wa Kenya anasikiza NTV, IBC commissioners wakuwe in place. Kabla kuna wabunge, kuna eneo wabunge walifariki, walitolewa kazi ma MCA, mpaka saizi hawajateuliwa kwa sababu ya IEBC. Nigashawa mezuia IEBC isiteuliwe. Samani, niruhusu niingie kesi ya MCA pale ambapo tunaangalia mambo ya MCA ya Wajiri. Tukutane kotini.